Mtazamaji, baada ya Azimio la Umoja kuweza kuraise alam kutokana na ziara yake Karim Khan ambaye ni mwendesha mashtaka wa ICC ambaye aliweza kupokelewa na rafiki wake William Samoei Ruto, na hivyo wakasema kwamba wameweza kukuu kwamba anaweza kuwa compromise, basi ICC ama prosecutor Karim Khan ameweza kujiondoa kwa hiyo kesi ya Azimio la Umoja pamoja na Kenya Kwanza, na akaweza kuhand over kwa mtu mwingine ama prosecutor mwingine wa ICC. Unafahamu kwamba jana Azimio la Umoja wakiongozwa na Martha Karua na Eugene Wamalwa walikuwa wamelalamika sana kuhusu ziara yake Karim Khan hapa nchini Kenya, lakini pia kuweza kupokelewa na rafiki wa karibu wake William Samoei Ruto, na ukizingatia kwamba Kenya Kwanza pamoja na Azimio la Umoja wote wameandika barua ama wameweza kufile case uko International Criminal Court. Kwa hivyo Azimio la Umoja wakawa wana raise alarm wakisema kwamba huenda Karim Khan akawa compromised, na ndio hivyo ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye hiyo kesi ameiondoa, amepea prosecutor mwingine haendelee.